kandarasi ya mganganyika. Tumetangaza kandarasi ya kule maungu. Tumetangaza kandarasi ya mwatate. Tuhakikishe kwamba wale wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara wazinyeshewe. Wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna usafi, kuna maji, kuna stima na kuna vyoo, ndio tufanye biashara yetu ya mazao ya mashambani mahali kuna heshima. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? Tumekubaliana? Vile vile, mimi nimekuja hapa Taita Taveta County mambo ya barabara. Ala. Asala. Asa. Sasa mimi niulize nyinyi. Kumbe nyinyi hamtaki stima. Eh? Mbona barabara mnashapikia kuliko stima? So barabara. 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 Aya, niko na maneno ya barabara. Sasa hii barabara ndio imetuletea kizungumkuti. Na tumejaribu hii barabara tangu 2014. Sinyi mnajua? Tumezungumza hii barabara, tukaongea hii barabara, tukajadiliana hii barabara, na sasa imefika mwisho. Hii barabara sasa lazima nijenge kwa vyovyote. Ndio? Kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, chini. Hii barabara tujenge jameni. Na nimekubali. Sawa sawa. Sasa msikie vizuri. Sasa yule contractor ambaye alikuwa amepatiwa hii barabara nimemnyorosha. Sawa sawa. Sikizeni. Hii barabara kuunganisha Njukini na Taveta. Kuunganisha hii Njukini mpaka Ilasit. Si ndio? Ndio safari yenu ya kwenda Nairobi tupunguze kwa masaa. Si ndio? Si mnahangaika mkizunguka dunia ile mkienda Nairobi. Si ndio? Sasa mwenye kujenga hii barabara kumbe hakuwa amefika. Sasa amefika. Sasa sikizeni. Mimi nitarudi hapa tena Januari. Mimi nakuja sasa. Na nikikuja siku hiyo mutaona contractor hapa, hiyo Januari. Akuja anyoroshe hii barabara na tumalize hii barabara kabla ya mutiani ya 2027. Ama? Sindio? Ama munasemaje? Situmalize hii barabara? So, pia leo, nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka pale SES, kuelekea Rekeke, kwenda mpaka Jipe. Hiyo pia tumepata contractor, tunaenda kuanzisha leo. Pia tunaenda kutengeneza ile barabara ingine ya kutoka Taveta pale kwenda mpaka mpakani. Hiyo pia tumepata pesa na tuko na contractor, tunaenda kuanzisha. Alafu ile ingine tumekubaliana na hawa viongozi wa Taita Taveta County ni ile ya kutoka Bura kupanda juu kwenda sijui mto nani, mto Mwagodi, kutaremuka Mugange mpaka ifike huko kwa Msao isiungane na Voi. Hiyo pia tumekubaliana. Sawa sawa. So hii barabara yenu jameni, munipatia tu mwezi moja, mimi nitafika hapa na contractor, tuendelee na kujenga. Tumekubaliana? Sasa hii barabara mumesema tujenge, si ndio? Munataka kutumia kufanya nini? Eh? Kufanya biashara? Kwa sababu nyinyi ni wakulima wazuri sana. Pongezi. Mimi nyinyi ni watu wakulima wa maana sana. Na nyinyi ni watu wa kujitolea. Na nyinyi hamjui vile mmenisaidia. Unajua kuna watu huko Nairobi wanatembea kwa street wananipigia kelele. Wameweka sufuria kwa kichwa. Wanaongea mambo ya unga. Wanafikiri ati unga inatoka kwa supermarket.
Unga inatoka kwa supermarket? Si nyinyi ndio mnalima? Mahindi. Ndio ikuwe unga. Nyinyi ni watu wa maana. Pigieni makofi jameni. Nyinyi ni watu wazuri sana. Sasa kazi yangu ni kupunguza gharama ya kuzalisha chakula. Ndio nimeweka bei ya mbolea iteremke chini. Mimi nataka nihakikisha kwamba mambo hii ya usafiri ndio sababu lazima tujenge hii barabara. Ndio ile chakula mumezalisha hapa ifike kule sokoni kwa bei nafuu. Ndio wale wako huko na sufuria kwa kichwa wawache kunipigia makelele. Ama namna gani jameni? So tafadhali, hii barabara lazima nitengeneze kwa sababu nijiokoe na wale wananisumbua Nairobi huko na mambo ya unga. Sawa sawa. Na nyinyi mnisaidie huko shambani. Si ndio? Hata mimi ni mkulima na lima mbaya sana. Kwa sababu hawa watu tutupowalimia chakula watatuangaisha. Sawa sawa. Nyinyi nawashukuru sana kwa hiyo bidii mko naye. Vile vile mimi nataka niwaulize. Hapa kwenu tunaenda pia kwa sababu tumetangaza kandarasi ya mambo ya affordable housing. Hapa Taita Taveta County tunataka kujenga nyumba 2000 hatua ya kwanza. Na hizo nyumba 2000 nahitaji vijana 1000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Taita Taveta mko tayari? Wa Njukini mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama namna gani? Kama ni kazi ya architect mkuje. Engineer ukuje. Mtu ya electrician akuje. Ule mwingine plumber akuje. Ule wa mason akuje. Ndio tufanye hiyo kazi kwa pamoja, tupange ajira ya hawa vijana. Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu huyu bwana Bwire. Si ndio? Huyu John. Lakini John ni ule mbatizaji ama John gani tena? Eh? Yohana huyo? Huyu. Tumekubaliana na yeye pia. Kila ward. Ati anaitwa Kioko? Eh, huyu Kioko. Tumekubaliana kila ward ajenge ICT hub. Mahali hawa vijana wataenda kung'ang'ana na kompyuta. Akishajenga hiyo ICT hub, mimi nitalete stima, mimi nitaweka makompyuta, mimi nitalete walimu, mimi nitaweka internet. Ndio hawa vijana wapambane pale na kupanga ajira ya mtandao. Yaani ile inaitwa digital jobs. Vijana tunaelewana? Vijana wa hapa tunaelewana? Mtajipanga hapo ndani. Vile vile, kwa sababu leo nimefika hapa, mimi nataka niwaulize. Unajua pale nyuma tumekuwa na mpango ya matibabu ambayo ilikuwa na ubaguzi. Kwa sababu ile bima ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na payslip, yani watu wako na pesa. Mtu ameajiriwa ndiye alikuwa anaruhusiwa kuwa na hiyo bima. Ya pili ni mtu mwenye ako na pesa, ako na uwezo. Wale wenye hawana uwezo, wale wenye hawana kazi, walikuwa hawana nafasi katika hiyo bima. Ndio mimi nikasema, hakuna haja ya kuwa na bima iko na ubaguzi. Tunatafuta usawa katika Kenya hii. Tukisema tunataka kumuinua mtu aliye chini, lazima tuanze ule ako chini, hata yule ambaye hana kazi, pia awe na bima ya afya. Na ndio sababu hiyo, tumetengeneza hii bima mpya. Hawa wabunge mimi nawashukuru sana, wamenipitishia sheria 4 mpya ya kusimamia mambo ya matibabu upya katika taifa letu la Kenya. Hiyo bima sasa inamlazimu serikali ya Kenya, inatulazimisha serikali ya Kenya, kila Mkenya bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi, ako na uwezo ama hana uwezo, kila Mkenya awe na bima ya afya. Wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnataka bima ya zamani yenye iko na ubaguzi ama mnataka hii yenye iko na usawa? Tuweke ya ubaguzi ama ya usawa? Tuweke ya ubaguzi ama ya usawa? Tunataka ya usawa, sio? Sasa kazi yenu imebaki ni moja. Kazi yenu imebaki ni ngapi? Kujiandikisha. Na kujiandikisha ni bure. Sasa wewe mtu ya hapa Njukini, ukikosa kujiandikisha alafu ukose bima ama ukose kutibiwa, makosa itakuwa ni ya nani? Kufanya nini? Kujiandikisha tu peke yake, that is your work. Mimi ni mama fulani,
mimi ni mzee fulani, mtoto yangu ni fulani, watoto wangu ni wawili ama watatu, ndio katika zahanati yenu hapa tuweze kujua wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, tupange madawa ya kutosha. Wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, tupange vifaa ya kutosha. Wananchi wa sehemu hiyo ni wangapi, ndio tupange wauguzi wa kutosha. Sasa mtajiandikisha jameni? Mtajiandikisha kila mmoja wenu? Kwanza waje niulize, kwa hii mkutano wangapi wamejiandikisha? Ehe, si mbaya sana. Naona 30%. Na nyinyi wengine mnangojea nini? Mnangojea nani? Eh? Ama nyinyi mko na ng'ombe ya kuuza ndio muweze kwenda kulipa matibabu? Mko na mali ya kwenda kuuza? Mnataka kuuza mali yenu tena? Kama utaki kuuza ng'ombe yako ama uuze shamba lako kwa mambo ya kulipa matibabu, wewe jisajili, serikali ya Kenya itakupangia mambo ya matibabu. Tumekubaliana tutajisajili jameni? Hebu nione wale wanasema tutajisajili kila mtu. Bas, maneno ni hivyo. Tumeelewana? Hivyo ndivyo tunavyotaka. Na msikubali maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Siyo kama tunaelewana? Tuko pamoja? So tushirikiane hivyo, tufanye kazi hivyo, na mimi nataka niwahakikishie. Sisi tumesema hivi. Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia. Migawanyiko haiwezi kutusaidia. Chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu wako na mawazo, akuja achangia hapa ndani. Ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja. Ama mnasemaje watu wa Njukini? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane. Pamoja. Niunganishe Wakenya wote. Wa kutoka vyama vyote. Wa kutoka jamii zote. Sehemu zote za Kenya. Hebu ni wale wanasema tuungane jameni pamoja. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze waziwazi ya kwamba mimi sitakubali sehemu yoyote ya Kenya kutenganishwa ama kuwachwa nyuma. We must move together. We must move together as a nation. Ama tumekubaliana namna gani watu wa Njukini? Kwa hivyo, kwa sababu ya masaa, na tuko bado tuko na kibarua kubwa kule mbele. Niko na barabara nataka kwenda kuanzisha, kuna shule huko mbele nataka kwenda kujenga, kuna maneno mengine huko mbele. Na simi nirudi siku ingine jameni? Eh? Nirudi? Baada ya, nikuje kwanza mambo ya barabara. Alafu nikimaliza mambo ya barabara, nikuje nilale. Na kabla ya barabara? Aya. Sasa, wacha ni ulize hawa viongozi wenzangu wa wasalimia jameni. Sinamna hiyo? Wacha kwanza nianze na huyu mjumbe wenu. lakini mulisema huyu anaitwa nani? Kioko. Sasa nyinyi watu wa Njukini, nataka niwaombe tafadhali. Si namna hiyo? Mwambieni huyu Kioko wenu anipeleke polepole. Kwa sababu ananisumbua. Ofisi huko, ofisi akukaliki. Huyu anapiga simu. Saile sijachukua simu, anaandika WhatsApp. Saile sijasoma, ako kwa gate. Mwambia anipeleke polepole bwana. ama nyinyi ndio mmemtuma?
Nilikuwa nafikiri nitakuja kumstaki kwenu. Haya bwana Kioko sema. Njukini. Sijasikia Njukini oye! Hebu nione mikono ya Kioko. Erika mwana nikaseo. Nikaseo piu. Asanteni. Mheshimiwa Rais, mimi nililalia hapa Njukini. Na hawa watu wa Njukini waliniambia kitu kimoja tu. Kwamba wewe ni mungwana na mungwana ni vitendo. Nyuma kidogo kulikuwa kuna maraisi ambao wanabomolea watu nyumba. Lakini wewe umekuja kuwajengea soko. Wewe umekuja kuwaekea stima. Wewe unataka kuwaletea title deeds hapa, Your Excellency. Title deed 1301 zinakuja hapa. Sasa huyu si ndio mungwana watu wa Njukini? Hebu nione mkono wa Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nina deni na hawa watu. Mimi naomba tu huyu rafiki yangu Opio Wandai na PS Alex Washira wamenisaidia sana. Lakini hii Taveta tuko nyuma bado kwa upande wa stima. Mimi naomba tu sisi wakotoliki wanasema usikuje kwetu, lakini sema neno moja tu na roho yetu itapona, si ndio? Aseme ama asiseme? Njukini aseme ama asiseme? Mheshimiwa Rais, ambia huyu Alex huyu nikienda kwake aniongeze kijiji inaitwa Udhiani hapa, kuna nyingine inaitwa Ulawani, kuna nyingine inaitwa Chumvini, wote wapate stima, si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Eti niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Mheshimiwa Rais, mambo ya pili ushaongea mambo ya barabara. Lakini tumekubaliana na hawa hustlers wa Njukini. Kesho tunakuja na wewe huko Manga na sisi tupate kazi kwa mtambo wa chuma. Eti mtakuja ama mtakuja? Mtakuja? Sasa Your Excellency, hawa watu umetoka kuwaekea stima hapa wanaitwa watu wa Saramson. Watu wa Saramson maji yao imefungwa hapa kidogo. Mimi naomba utumie diplomasi, watu wa Saramson wapewe maji yao. Eti mpewe ama msipewe? Mpatiwe. Your Excellency, ukifanya hiyo mambo na hii soko ambaye inakuja, usikuje Taveta kuomba kura. Wewe tuletee maji, tuwekee stima, tujengee hii soko yetu na kila kitu itaenda vizuri, si ndio? Sasa mimi nataka niwauliza nyinyi watu wa Njukini. Nyinyi si mlinituma nilete maendeleo? Kuna maendeleo yanaweza patikana bila kufanya kazi na serikali? Sasa nyinyi mnataka nifanye kazi na huyu mungwana ama nisifanye kazi na yeye? Hapana, sijasikia. Mnataka nifanye kazi na huyu mungwana ama nisifanye kazi na huyu mungwana? Wale wanasema nifanye kazi na serikali, nione mkono. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nimeshakushtaki kwa hao watu, mimi nakuja unipatie maendeleo na mimi nishakuwa mtu wako wa mkono. Si Mungu wa mbinguni awabariki. Awatende. Sasa si niliwaambia. Sasa huyu tulikubaliana na yeye. Akaniambia bora tu ukuje mambo ya ziwani. Uweke tu stima ziwani peke yake. Bas mimi niko tafurahi. Sasa unaona vile amefanya? Bali na ziwani amesema kuna ingine sijui inaitwa Uzini. Sijui kuna ingine inaitwa wapi. Sawa sawa tu. Si ndio? Lakini mko na mbunge mungwana sana. Mko na mbunge wa bidii sana. Si ndio? Na ako na hii kabisa sawa. Tuko pamoja? Wacha nimuite huyu mama wetu. Mama wetu wa county, mama Haika Miziki. Awasalimie. Njukini mupo? Mheshimiwa Rais, nataka kuambia hawa watu wa chala Njukini wanakupenda. Na hapa walitupatia kura nyingi kabisa. Na nashukuru kwa sababu kila ukitembea upande huu unakuja na habari njema. Wakati ulitembea, wakati fulani tulipata laboratory ya ile shule ya Bishop Njenga. Wakati ulitembea tena, ukanituma nikapeleka pale pesa kwa ajili ya school bus, na sasa shule ile iko na school bus. Leo hii umetembea na habari njema za Taifa Care. Umetembea na habari njema za barabara.
Mambo yangu leo yalikuwa ya kuzungumza ni matatu tu hapa Njukini. Na jambo langu la kwanza lilikuwa ni hii barabara. Jambo langu la pili lilikuwa ni hii barabara. Jambo langu la tatu lilikuwa ni hii barabara. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais ahadi ni deni na umeshazungumza. Ulituahidi utarudi Taita Taveta chini kabla ya mwaka uishe kwa ziara ya maendeleo, na leo umerudi kwa maendeleo. Vile umetuahidi utarudi kwa ajili ya kuzindua hii barabara. Mimi najua utarudi. Asanteni kwa sababu barabara itatengenezwa, mimi leo nitalala na viatu. Njukini, hey, Njukini wa. Mheshimiwa Rais, yangu tu ni kutoa shukrani. Manake barabara, mchezo ushamaliza. Stima, ushamaliza mchezo. Pengine tu, niongezee mawili. Mheshimiwa Rais, pia hizi barabara za vitongojini. Tusaidie Mheshimiwa Rais, ambia wabunge, watu wachie road maintenance levy tutengeze hizi barabara. Tutashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alafu vile vile Mheshimiwa Rais, tumeongea kuhusu masuala ya park. Ule mchezo umecheza Amboseli pia umalizie kabisa, manake ulianzia hapa hapa na najua unatumalizia kila kitu. Lakini nimekushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais. Asante, asante sana. Sasa su mambo ya park. Mimi nataka nikueleze mheshimiwa, vile niliahidi hapa, nikasema mambo ya Savo National Park tutagawana katikati mapato ya National Park ya Savo kati ya serikali ya kitaifa na serikali yako ya county. Tayari MOU, mkataba iko tayari ya kugawanisha 50% ya profit inakuja kwenu kuwafundishia watoto wa hapa Taita Taveta County. 50% tutatumia kama serikali ya kitaifa. Tunaelewana jameni? Sasa mimi mapema mwakani nitakuja hapa tuweke sahihi, wewe upate donge usongee na wao watu wako wasonge mbele. Si namna hiyo? Na kesho mimi naenda hapa mahali inaitwa Manga, hapa katika Taita Taveta County. Kwa mara ya kwanza, kesho tunaenda kuanzisha kiwanda kikubwa ambayo itatusaidia kutengeneza chuma. Hii chuma tumekuwa tukiagiza kutoka nchi za nje. Sasa tumesema kwa sababu tuko na iron ore hapa nyumbani, na nilisema hakuna haja ya kuagiza vitu kutoka nje ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya. So tunaenda kuanzisha kesho kiwanda ya bilioni 11 hapa Taita Taveta County. Itakuwa ndio kiwanda ya kwanza tangu tupate uhuru hapa Taita Taveta County. Na itaajiri vijana kati ya 3,000 na 5,000. Nyinyi wa vijana wa hapa Njukini, muko tayari kwa hiyo kibarua ama muko tayari? Eh? Muko tayari? So kesho tunaanzisha hiyo kiwanda pale. Na nimekuja makusudi kwa sababu nataka nihakikishe kwamba hii mchezo ya zamani ya kuagiza vitu kutoka nje, watu matapeli, watu wachache wanatutisha hapa na pale. Tumesema chuma hatuwezi tena kuagiza kutoka nje, tutatengeneza hapa Kenya. Simiti hatuwezi tena kuagiza kutoka nje, tutatengeneza na viwanda zetu hapa Kenya. Mambo ya furniture, imagine hata furniture. Hii kitanda, sijui meza, ati tunaenda kuagiza kutoka sijui China, sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka wapi. Sasa niulize wewe mtu ya Njukini, hii kitanda iko na Kiingereza mingi? Si kitanda ni mbao na nyundo na msumari na msumeno? Si kitanda inakuwa tayari? Iko haja ya kwenda kutafuta kutoka Ulaya? Ah bana. Na nimesema kuna watu wajeuri hii Kenya. Wanaringa sana hapa, na mimi siwezi kulala kitanda imetengenezwa Kenya. Kama hataki kulala kitanda imetengenezwa Kenya, alale chini.
ama namna gani? Kuna watu wako na ujeuri sana hichi. Tumekubaliana jameni? Hapa niko na viongozi wengi, lakini kazi yangu, kazi imekuwa kule mahali tunaenda ni mbali. Wacha kwanza nipatie waziri wa madini anaitwa Ali Hassan Joho. Awasalimie. Njukini mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme kwanza asante kwa kutembea hapa Njukini. Mimi pia nimewahi sasa kufika Njukini. Hii ni mara yangu ya kwanza. Njukini? Oh. Nimefika Njukini kwa mara yangu ya? Na haiwezi kuwa ya mwisho. Nitarudi tena hapa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, hawa ni ndugu zangu ambao tumefanya kazi siku nyingi ya kisiasa. Ndio maana hata wameshangashangaa niko hapa. Mimi niko katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumeelewana hiyo? Na nataka niseme Mheshimiwa, tumekuja hapa mimi na Mvuria na Opio Wandai tukishindana. Mvuria amesema yeye ndio atasimamia hicho kiwanda cha bilioni 11. Mimi nikaambia yeye mimi ndio naleta iron ore kutoka hapa kwa wananchi wa Taita Taveta. Na Opio Wandai na akasema ati yeye pia ndio analeta umeme. It tells you, Mheshimiwa Rais, hii agenda yako ya kushikanisha wa Kenya ni muhimu zaidi. Kwa sababu kila mtu anategemea mwingine. Hapa nyinyi mnapanda chakula? Si ndio? Mnapanda vitunguu? Nyinyi mnaweza kula hizi vitunguu mkamaliza peke yenu? Sipaka mkauze nje? Mkenda kiuza mnauliza kabila huko? Mnauliza mtu wa kabila gani ndio nikuuzie? Si unauzia tu kitunguu? Ndio upate nini? Pesa. Si namna hiyo? So Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie haya yote ambayo yamesemwa hapa sisi pia tumeandika. Mimi na ndugu yangu Mvuria na Kingi hapa tumeandika. Tukifika Nairobi tutakukumbusha. Mheshimiwa Rais, barabara ya Njukini. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Na mimi nataka niseme sisi, mimi nikiwa hapa ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote. Si namna hiyo? Na mimi siwezi kutishwa ka. Tutakaa ngangari. Wakituletea noma, tawaletea noma. Wakileta mbaya, hapa ndio headquarter. So wakileta noma, wakileta mbaya, Mungu awabariki. Haya, wacha nimuite waziri wangu wa mambo ya kawi, Mheshimiwa Opio Wandai, ndiye ametupangia hii mambo yote ya kitima. Haya, Njukini oye! Njukini oye! Mheshimiwa Rais, mimi siku ya leo nihakikisho tu ya kwamba mimi kama waziri wako nitaendelea kurudi hapa ili tuchape kazi na marafiki yangu Wire. Tuunganishe stima kwa kila kijiji. Hiyo ni ahadi Mheshimiwa Rais ulitoa na mimi nitakusaidia kuifikisha. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki. Njukini hoye. Mheshimiwa Rais, kwanza mimi nataka kushukuru sana na nashukuru hawa wananchi wa Njukini. Angalau mimi si kama Joho, nimekuwa hapa na wewe tukapeana title deed hapa Njukini. Na Mheshimiwa Rais, mimi ndio waziri wako mtu wa mkono kwa mambo ya uwekezaji, biashara na viwanda. Na mimi naungana na hawa na nchi, hii barabara hapa ni muhimu kwa sababu mbali na ile kiwanda ambayo tunaanzisha manga, hii chakula nyingi iko hapa tunaweza fanyia value addition. Na mambo ya value addition ya mambo ya kilimo ni agenda yako Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tutaendelea kukuunga mkono ili azma yako iweze kufaulu. Na nyinyi wananchi mnaelewa sana. Tumekuwa na mahangaiko makubwa na mambo ya elimu. Mambo ya CBC
Mheshimiwa Rais akichukua hatamu kulikuwa na sintofahamu kubwa. Na kwa mara ya kwanza kwa nchi yetu, Mheshimiwa Rais akaajiri walimu 56 kwa safari moja. Lakini bado tunasikia minongono ya watu wengine wanapinga sera ya serikali mambo ya elimu. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu tubaki kuunga mkono rais wetu akinyosha hii mambo, anyoshe asinyoshe. Na wale watakuwa hapo katikati wanazuia zuia, si hata wao wateleze na hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukuunga mkono wakati unaunganisha Kenya. Na hii sura ya leo hapa ni mzuri sana. Unaona hapa Wandai analeta stima. Joho anatengeneza maneno ya madini. Na wengi hapa ambao walikuwa pande ile umewaleta pamoja. Hiyo ndio program Mheshimiwa Rais, na tutakuunga mkono Kenya izungumze kwa sauti moja na sio makabila. Kwa sababu hapa sikuna Wamasai. Sikuna Wakamba wako hapa. Sikuna kabila zote ziko hapa. Si ndio uzuri ya Njukini? Na ndio maana hata katika serikali sura ya Kenya inapatikana. Mheshimiwa Rais, we continue to support you na tutaendelea kutekeleza miradi ya serikali hapa. Asante sana. Hapa pia tuko na senator wetu ambaye pia ni speaker wa Senate. Anaitwa Jefferson Kingi. Pigeni makofi jamani. Njukini oye! Rais Mwanzo, ni kukushukuru kwa kuja mashinani kuzungumza na hustlers wenzako. Inaonyesha wazi kwamba wewe unajali wakazi wa chini kabisa. Wakazi wa Njukini, Mheshimiwa Rais amezungumzia mambo matatu. La kwanza maendeleo, pili afya, na tatu umoja wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka nizungumzie mawili, afya na umoja wetu kama wa Kenya. Afya ni muhimu. Manake yale maendeleo yote Mheshimiwa Rais ameleta sahihi. Ikiwa hatuna afya, hatutayafaidi. Mgonjwa hatatumia ile soko Mheshimiwa Rais ametuletea. Mgonjwa atabaki nyumbani, hatatumia ile lami ambayo Mheshimiwa Rais atatuwekea hapa hivi leo. Kwa hivyo nataka niwasihi wakazi wa Njukini. Mheshimiwa amesema kwamba analeta usawa katika program ya afya. Uwe tajiri, uwe maskini, ukenda hospitali usipeane hata shilingi kutafuta matibabu. Lakini akatoa changamoto. Kufanya hivyo ni wewe mkazi wa Njukini uende ukajiandikishe. Na ni wachache sana hapa ambapo wamejiandikisha. Nataka niwasihi ndugu zangu wa Njukini, kuanzia leo, ikiwa hujajiandikisha, uende ukajiandikishe ili ukiwa mgonjwa ukienda hospitali usitoe hata ndururu yako. Tumekubaliana? La pili ambao ni umoja. Mheshimiwa Rais alichaguliwa na chama cha UDA. Lakini ameleta Kenya mzima kwa pamoja bila kujali chama, bila kujali sehemu mtu anatoka, na bila kujali kabila. Wote ameleta pamoja. Ndio maana leo huyu naona mimi nimesimama hapa, Joho amesimama hapa, na kina Wandaya amesimama hapa. Kwa sababu ya juhudi zake za kuleta Kenya na kuumba Kenya iwe kitu kimoja. Bila umoja Kenya hii ilikuwa imezaa kabila mbili. Kabila moja inaitwa Wakenya wanaojivunia kuwa Wakenya. Kabila ya pili ni Wakenya wanaovumilia kuwa Wakenya. Hatutaki tena kuwa na Wakenya wanaovumilia kuwa Wakenya. Wakenya wote ni lazima wajivunie kuwa Wakenya. Ukabila tunataka tuuzike katika kaburi la sahau. Zamani ilikuwa kabila likizaa rais, makabila yote yanaangalia kabila la rais likila minofu. Safari hii kabila lako ni la rais, kabila lako si la rais, wewe ni Mkenya na utakula minofu kama Mkenya mwingine. Na hiyo ndo safari Mheshimiwa Ruto ameanza kuitembea. Je, tutatembea na yeye? Tutatembea na yeye?
Asanteni wakazi wa Njukini, asanteni sana. Haya, kwa sababu tuko na safari ya kwenda mbali. Acha niulize huyu mama kutoka Kajiado atusalimie. Kama tukaenda soba. Asante sana Your Excellency. Watu wa Njukini hoye! Hoye! Mimi kwa majina naitwa Lea Sankaire, mama county wa Kajiado, jirani yenu hapa, na mimi nimefurahi sana kuwa hapa mchana wa leo. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru kwa jambo moja peke yake, ya kwamba leo tumeona, sisi tumeshuhudia ya kwamba agenda ulio nayo kwa Wakenya wote ni agenda ya kwenda mbele kama taifa la Kenya. Mimi ni kushukuru kwa sababu kwa miaka zilizopita sisi jamii ndogo ndogo tumekuwa tukionea maendeleo kwa view sasa. Lakini wewe Mheshimiwa Rais umejitoa, umekuja kwa jamii zote ukasema sisi ni Wakenya sawa kama wale wengine, na maendeleo lazima tupate kama wale Wakenya wengine. Na mimi leo nataka kuwauliza watu wa Njukini, jamani, situunge mkono agenda ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kuleta maendeleo kwa Wakenya wote kwa usawa? Wangapi wanashirikiana na mimi kwa kuunga agenda ya Mheshimiwa Rais? Mimi ni kushukuru sana. Najua kuna watu wa Kajiado hapa, wa Masai pia wako hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais. Tuko pia na mbunge Memusi kutoka Kajiado Central, mpigeni makofi. Tuko pia na mbunge wetu wa kutoka, mpigeni makofi. Mimi niko hapa pia na mbunge kutoka Meru, mpigeni makofi.